kwamba tulipata madaraka miaka 57 iliyopita mwaka 1963. Na waanzilishi wa taifa letu walikuwa na nia ya kuhakikisha kwamba Kenya itakombolewa kutoka kwa ujinga, umaskini na ugonjwa. Sasa tunasherehekea siku ya madaraka na kuna huu ugonjwa mpya ambao unaitwa coronavirus. Huu ugonjwa ingawa umepiga ulimwengu mzima, hapa Kenya umetuonyesha kwamba kuna upungufu mkubwa katika sekta mbalimbali katika taifa letu. Upungufu mkubwa kwa sekta ya afya, upungufu mkubwa kwa sekta zingine za kiuchumi katika taifa. Tumeona janga hili kwa wakati huu likisababisha vifo na watu wengi wamepoteza kazi na mashirika mengi yanazidi kufungwa. Kwa hivyo hii ni Madaraka Day tofauti sana na zile zingine. Tukisimama hapa, karibu wafanyikazi milioni 4 huenda wamepoteza kazi zao katika taifa letu. Leo mwanafunzi, tunafungua masimulizi mapya chini ya anwani sio wa moto, sio baridi. Sio wa moto, sio wa baridi. Karibu tuende pamoja. Babake alimpata Moi anahema kwa chaki darasani, akamuonea imani. Akachonga mchongo Moi, akatinga bunge la Jiko. Moi akawa mjumbe wa bunge la Ufa na kuanza safari yake ya kuelekea ikulu. Na alipopanda ikulu, Moi hakumsahau huyu rafikie kwa jina Moses Mudaba Mudavadi. Ile Oktoba ya 1955, Moi aliingia Rejiko, mjumbe wa awali mwakilishi wa bunge la Ufa kwa jina John Ole Tameno alipigwa chini kisa ulevi wa chupa na vifuniko. Huyu mwanamme Moses aliyemtoa Moi darasani alikuwa ndiye mkuu wa elimu katika wilaya ya Baringo. Alipofariki Februari ya 89, mwanae aliyekuwa na umri wa miaka 29 alichaguliwa kuwa mbunge wa eneo la Sabatia, kaunti ya Vihiga. Kisha Mei mwaka wa 89, Moi akampa shavu la waziri wa usambazaji na mauzo. Akawa mtu mbele za watu, na eti sasa anaondokewa viti vya mbele. Kutana na mwanamme aliyeweka rekodi kwa kuhudumu kwa muda mfupi zaidi kama makamu wa rais. Kutana na waziri wa shekeri kati ya mwaka wa 93 na 97 aliyevuna madudu tosha ya ufisadi. Kutana na mbunge wa eneo la Sabatia kwa miaka 19. Kutana na mwana wa Mululu na kinara wa ANC Wycliffe Musalia Mudavadi aka Madividi. Mwanamme wa tambo la kiboko mwenye mashavu yaliyotuna na sauti nzito kama ile ya nzige. Kutana na mume wa Tasia Musalia na dadi wa Moses Michael na kimwana kayaya kwa jina Marian. Wycliffe Musalia Mudavadi amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 9
mwaka wa 60 kwa dadi wake Moses Mudaba Mudavadi na Nina akiitwa Hana. Alizaliwa magharibi mwa Kenya miongoni mwa ukoo wa Wamaraguri, kijiji ni Mululu, kaunti ya Vihiga. Kwa imani ya dini yake na ya ukoo wake, Musalia Mudavadi ni mwanasiasa wa kipekee asiyechukua kiapo kwa Biblia wala kwa Kurani. Musalia ni nyota wa zamani wa timu ya raga ya Nairobi Mean Machine, anayecheza siasa kama vile anatoa misa kanisani. Ni teja sugu wa timu ya Manchester United, anayecheza siasa kivivu vivu kama inavyocheza timu ya Maji Maji ya Songea ya kule Tanzania. Musalia alikuwa mgombea mwenza wa Uhuru Kenyatta mwaka 2002, wakati Uhuru alipigiwa pasi ya kwenda mbele mbele ina Moi. Wakati ule Moi anamtangaza mwanagenzi Uhuru Kenyatta kwa mrithi wake, jogoo la KANU likapasuka. KANU ikapasuka na kuwa makundi mawili. Kundi kuu likaangukia upinzani kumuunga mkono Emilio Mai Kibaki wa NARC. Rumba likaandikwa mezani kati ya KANU dhidi ya NARC ya Mai Kibaki. Kule magharibi wakazi wakaingia NARC ya Mai Kibaki, lakini Musalia Mudavadi akashupaza shingo kama vile alikuwa ni Kaini. Musalia kwa kukaidi mwelekeo wa jamii yake ya Waluhya akaangukia pua uchaguzi wa ubunge kule Sabatia. Kama mhogo wa bizi wa kirobo akaishia kukarangwa na Moses akaranga ubunge kule Sabatia. Kisha akachechemea kuponya majeraha na kula karai za kumbi kumbi kutuliza hasira. Uhuru Kenyatta aliyekuwa kaishia ofisi ya kiongozi rasmi wa upinzani akamtupia Musalia ubunge maalum ili ajitibu. Musalia akasusa kama vile kibogoyo anavyosusa kutafuna mifupa. Kule nje ya bunge, Musalia akagurumisha tungi hadi dunia ikamshangaa. Ilipotimia kura ya maamuzi kuhusu katiba mwaka 2005, Musalia akajivua magamba na kuvumburuka kutoka kwao mavumbini kule Mashenzini, kijiji cha Mululu. Akajitupa kundini la tinga kumsambaratisha Emilio Mai Kibaki kwa kuipinga katiba aliyotaka kuipitisha Mai Kibaki. Refa wa ile mechi, bosi wa ECK Samuel Kivuitu, akagawa ndizi kwa kundi la ndio na chungwa kwa kundi lilopinga na kusema hapana. Rais Kibaki akazunguka nchi kuuza ndizi, watu wakaikataa. Wakajaribu kumwambia Mai Kibaki hatutaki ndizi. Kibaki akawaambia ndizi ndio staili ya siku hizi. Wakenya wakamtaka Raila Odinga aka Bwana Tinga awasambazie chungwa, maana chungwa lina raha yake. Siku ya kubagua mbivu na mbichi debeni ikawa ni tarehe 21 Novemba mwaka 2005. Kibaki na wanandizi wakaokota kura milioni 2.5, wakaambiwa hazitoshi mboga. Tinga na kundi lake la wauza machungwa wakauza machungwa milioni 3.5 na kupata ushindi wa kishindo. Hapa ndipo Musalia Mudavadi alipofufuka na kupata uhai mpya wa kisiasa.
uchaguzi mkuu wa 2007 Musalia akavaa gwanda la ODM akaelekea kule Sabatia. Wana Sabatia wakampigia kura ya ndio, wakampatiki, wakamwambia mzee unatosha. Kwenye serikali mahuruti iliyoundwa mwaka 2008, Omwami Musalia Mudavadi akawa zawadiwa unaibu waziri mkuu. William Ruto akamaindi sana ule unaibu angepewa yeye. Ruto akaanza kumchimba tinga chini kwa chini, huku anajitia hanazo. Chaguzi mkuu wa 2013, Musalia akaingia mkataba wa kimajini jini hivi na Uhuru Kenyatta na William Ruto. Omwami angeachiwa njia safi kuingia ikulu bila tabu. Lakini kabla ya jua kutua siku ile, Uhuru akamruka Omwami. Akada yule mkataba aliuingia kwa kuvurugwa kichwani na madimoni. Watu wakashangaa kusikia ya madimoni. Musalia Mudavadi, elimu ya upili amehenyeka pale Nairobi School kabla ya kutinga chuo kikuu cha Nairobi. Chuoni kikuu cha Nairobi alimea pembe za tope na kujichanganya na siasa za upinzani. Vicheche wa jeshi la ngani walipopiga tukio la kumla kichwa Moi Agosti mosi 82, Musalia akajipata yuko hali ya kimumunye. Kimumunye kaharibikia ukubwani. Wazee wa miwani nyeusi wake Moi wakampiga buti kwake Musalia, akakimbia kama manyumbu ya kule Serengeti. Akakimbia kule Nyeri na kujichimbia chini kama fuko. Lile wingu la moto likapita juu, Musalia akasalia salama. Huyu ndiye Wycliffe Musalia Mudavadi, aka Madividi, kinara wa chama cha ANC. Hadi ijayo.